Habari guys, leo nimekujia na darasa lingine kabisa. Darasa letu la leo tutajifunza kutengeneza splash screen kwenye app yetu. Tutajifunza kutengeneza splash screen kwenye app yetu. Yaani tukitengeneza app kuna screen ya mwanzo inakuja, labda inaweza kaa logo au vinginevyo, baada ya sekunde ina skip inakuja kwenye home page. So sasa kutengeneza splash screen ile tutajifunza hapa. Kuwa nami, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe, kulike na comment ili uweze kupata video zetu zingine ambazo zinakuja za kutengeneza application. Kumbuka kwamba namna ambavyo ninavyoelekeza nusu ile splash screen, kesho hivi na hivi na hivi, ukiziunganisha hizo project zote unaweza kupata project yako moja nzuri kabisa maridhawa. Sasa tunatumia ile application yetu Sketchware Pro, tunaifungua. Then tutabonyeza hapa, tutabonyeza start hapo, tutaandika splash screen au tutumie hii app ya mfano my app 1. Baada ya hapo sasa hii page ya kwanza hii hapa, hii page ya kwanza hii ndio itakuwa splash screen yetu. Kwa hapa nitaongeza page ya pili, nitabonyeza hapo kwa kujumlisha kwa hapa, then hii nitaandika home page au naweza kaandika tu home, then ni natatoa na hivi labda naweza nikaweka labda hiki au nikatoa hiki. Hii ni status bar, hii ni toolbar. Ukiweka status bar na zile icon za beti sio zitakuwa zinaonekana kwenye, ukifungua hapo zinaonekana, ukiweka hivi haionekani. Kwa hiyo labda naweza nikaweka hivi afu nikaandika home page. Hapa nitaacha hivi, nitabonyeza hapa. Then hii page ya mwanzo, hii ni splash screen. Page ya mwanzo nitabonyeza hapo kwenye iko kinanilio kile hiki hapa kidude. Hiki kama kipenseli. Kisha bonyeza, nitatoa hizi splash screen, haitaki kuwa na hizi tools yoyote hapa. Kwa nitatoa vyote, nitaacha kama hivyo ilivyo. Nitabonyeza save, nitabonyeza hapo. Baada hapo naweza nikatoa hii my app, so my first hapo katoa. Naweza nikaifuta hapa. Then maybe nikatafuta image nikaweka hapo. Then hapa nikaweka match parent na hapa nikaweka match parent kama hivyo. Then nitakuja hapa kwenye vidoti vitatu pembeni kukulia, nitashuka kwenye image au tufanye simple tusiweke image au tuweke image. Then nitachagua hapa image, nitabonyeza hapa add image, itanipeleka kwenye browser. Kwa hapa nitachagua labda ile hii hapa. Hapa tukiwa maneno yasiwe ya vinanilio, alipewa maneno kama hivi labda hapo, afu nita save. Baada hapo itakuwa tayari. Nitarudi kwenye hii kwenye hii app yangu, nitasogeza hapa mpaka kwenye image, nitabonyeza hapa, nitaitia select. Unaona? Baada hapo nitabonyeza hapa scale type, nitabonyeza fit au nitaweka center, fit xy itakuwa full, fit xy itakuwa full kama hivyo. Baada hapo nitakuja nitaadi component hapo. Kwenye component nitaadi component ambayo ni intent, nitaandikia I au nitaandika intent. Nitaadi component nyingine kwenye kijumlisha time, nitaandika tm. Baada hapo nitarudi kwenye hii event, nitabonyeza hapo kwenye on create, nitabonyeza. Nitakuja hapa chini, nitabonyeza hivyo, itafunguka. Utashusha chini mpaka kwenye timer, utachukua hii timer, utaweka hapo, then utatafuta set screen, utaiweka hapa, unazishikilia ndio unaweza kuzipaste pale. Then utatafuta hii start activity, utaiweka hapa chini ya hiyo kama hivyo.
Kwenye timer utaweka ile component name ambayo imeandikwa tm. Hapa utaweka ile intent ambayo tunaandika kule. Hapa utaweka page ambayo baada ya splash screen page gani ifuate, ni hii hapa home page activity. Uta select, then hapa utabonyeza hint, uta select intent. Hapa utaweka hizo sekunde ni 1000, mimi naweka millisecond 1500 kama hivi. Umeona hivyo nivyoeka. Sasa utakiweka kama hivyo, usije kukosea. Baada hapo itakuwa hapo tayari tumetengeneza splash screen yetu. Sasa kwenye home page hii hapa tuweke neno text tuadi, tuweke hapa, tuandike home, kwamba kweli ikimaliza itushow home kama hivyo. Tuibold, tupe size 50, tuibold kama hivyo, kwamba ikifunguka ituambie hapa ni home. Kwa hapo tutailani. Kabla hapo tufungue sasa ile app yetu mara kwanza, ingo tu save. Tufungue ile app yetu mara kwanza. Hii hapa nikifungua, umeona inafunguka moja kwa moja haina splash screen. Sasa ngoja tuilani hii afu tuone. Tuna install tena. Tukifungua itaanza na splash screen, itakuja hapo to back, hapo imepotea kama tume close hapo. Tukifungua tena inakuja hapo. Tukifunga hivi hivyo. So leo nitaka niwafundishe hicho kitu, kwa unaweza kufanyia practice mazoezi, au ukiona kuna tatizo lolote na kusumbua, nitafute kwa namba yangu ya simu au njoo kwenye Telegram. Nitafute Telegram, WhatsApp. Unaweza kunitafuta kwa Telegram au kwa WhatsApp. Pia nakuomba usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zingine, maana ukiziunganisha hizi project ndio unaweza kupata app ukaweza kutengeneza app yako mwenyewe. Ninachokusii kwamba usisahau kusubscribe na kulike. Subscribe itakufanya wewe uweze kupata video zingine, na kila video nitakuwa nafundisha kitu kipya. Ukichanganya hizi project zote unaweza ukatoa application yako nzuri kama hii splash screen. Ukitengeneza labda na home page, login na vitu kadhaa, unaweza katoa app yako nzuri kabisa. Asanteni.